Mambo, mukongangari, mukongangari kinoma. Tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Hey, my friend, yule ambaye hana macho, leo ataona. Migori imeamua, tarehe 9, mwezi wa 8. Saa 5 usiku, rais wa 5 wa taifa la Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Hawajasikia hiyo? Hawajasikia hiyo? Ngoja kidogo, mimi nataka wasikie vizuri. Tarehe 9 mwezi wa 8 saa 5 usiku, rais wa 5 wa Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Oe Sami, hebu nibebe rungu wewe. Huyu ni rafiki yangu, mbebe rungu yangu, nishikie naja hapo, kaa hapo. Usikae mbali wewe. Umesikia? Sasa mimi nataka niwaulize. Kule nje wanasema ati sisi maeneo yetu hatupigi kura. Safari hii nataka munipatie ahadi. Mtu kwa mtu, nyumba kwa nyumba, dirisha kwa dirisha, mlango kwa mlango, boma kwa boma, watatoka na wapigie kura Raila Amolo Odinga. Sina namna hiyo? Sina namna hiyo? Nataka niwaambie hapa Nyanza, Pwani, Western Kenya, mundu kumundu, mtu kwa mtu, watatoka na watapigia kura nani? Raila Amolo Odinga. Na wale watu ambaye hawaheshimu Raila Odinga, mimi nimewapatia onyo. Sina namna hiyo? Nimewapatia nini? Onyo. Hata William Ruto tumemwambia, wewe ujue Raila hapana saizi yako. Huwezi fikia Raila kabla upite hapa, my friend. Inawezekana hiyo? Inawezekana? Inawezekana? Na nimemwambia ukijaribu kuleta noma, tutakuletea nini? Noma. Na ukileta mbaya, tutakuletea nini? Mbaya. Hawajasikia? So kama ni noma, noma. Kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, safari hii watajua hawajui. Ama namna gani? Safari hii watajua. Mimi siwezi tishwa na mwizi. Mimi siwezi tishwa na mwizi. Mimi nitatishwa na mwizi kweli? Mwambie mimi usinijaribu, my friend. Mimi hauniwezi mchana wala hauniwezi usiku. Na wewe tofauti yako na Raila Odinga ni kama usiku na mchana. Ama ile hiyo? Tofauti ya William Ruto na Raila Odinga ni kama usiku na mchana. Sina namna hiyo? Sina namna hiyo? Mimi nataka munisaidie kuimba. Mutansaidia kuimba? Mutansaidia kuimba? Unajua ule William Ruto anatembea kila mahali akipeana promise, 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 namna hiyo? Amepeana ahadi mingi. Nimezipigia hisabu na Junet na Mbadi. Ujua Mbadi ni mzuri kwa mahesabu, na wengine na Glado Wanga. Tukaona hisabu zake za ahadi zimefika trilioni 3. Sasa mimi nimesema huyu tutambadilisha jina, tutamwita Bwana Promise. Tumeelewana? Bwana nini? Promise. Bwana nini? Sasa mnajua ile nyimbo inaitwa party after party. Party after party after party after party. Sasa iko ya Ruto. Inaenda namna hii. Promise after promise. Promise after promise. Promise after promise after promise.
Hawajasikia, tuimbe pamoja sasa. Haya twende. Promise after promise. Promise after promise. Promise after promise after promise after promise. Hey, namna hiyo. Nataka niwaulize. Nikitoka hapa, nikipigia baba simu, nimwambie mumesema nini? Mumesema nini? Baba the fifth. Mumesema nini? Nitamwambia baba na mbunge wenu Ogede, Ogede rafiki yangu Odege. Jina lake gumu, Tom Odege. Asante kutupangia huu mkutano. Nitapatia report kwa baba, nimwambie umefanya mkutano mzuri na wananchi hapa wamesema tarehe 9